Nasema East West Homies the best, ndio maana tumetembea tumejajaa maeneo haya bonde la ufa. Hali ya anga shwari kabisa, mvua baraka mingi, huku ni green going green, anakuambia vyakula vingi vyakula vingi tena sana kabisa. Mahindi, nakwambia ngano, viazi, mboga, vitu vingi tu nakwambia. Hapa ndio nyumbani. Ukiangalia basi shamba yote tu imekwenda hadi kule mwisho kabisa, ni Narok, shamba ya nyumbani hapa. Alafu kule kuna mvua. Kule ni maeneo ya Mau Forest. Ndio maana unaangalia, unaona basi hali anga jinsi ilivyo. Tuko katika kule tunaita water catchment areas. Basi ndio maana tumekuja tu kufariji pamoja na familia nyumbani. Bibi, nyanya, mama ambaye amenilea mimi binafsi takriban zaidi ya miaka 25. Baada ya wazazi kwenda mbele ya haki, amekuwa mzazi wangu wa karibu kabisa. Jana mida ya jana saa 3 ya asubuhi ikawa basi ndio siku yake ya mwisho juu ya ardhi. Ikawa ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba lazima ende mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu akosolewi kamwe. Tumekuja tu basi kusema ya kwamba kumpatia zile heshima za mwisho. Manake yeye ni mama na ni mama wa boma. Ukiangalia shamba hii yote, huku kote huku basi, ni mama amelinda huku. Kukote mpaka kule mlimani nakwambia. The beauty of being home. Always beautiful home. Basi tumekuja kufariji pamoja ku, tuwasema asante kabisa wewe mpenzi mtazamaji wa Salim Peace TV kwa risala zenyu za rambirambi, kwa dua zenyu. Tumetulia, tuwasema tumepata subira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuwasema asanteni kabisa kutoka maeneo haya ya Iringi toka Mau Forest, kaunti ya Narok 033. Nimekuwa mie mtangazaji wako nambari moja ndani ya Facebook na YouTube, Salim Peace, ndani ya Salim Peace TV. Tunasema peace.